Katika kutengeneza hizi chips mayai zetu leo, kama mnavyoona hapo, utachukua viazi vyako, utavikatakata vizuri katika hiyo shape hapo kama mnavyoona kwenye sufuria hiyo. Afu utatenga mafuta yako kwenye karai jikoni. Hakisha mafuta yanapata moto. Ukishapata moto, utachukua sasa zile chips zako, unaweza kuziwekea chumvi kidogo, afu kazikaanga sasa na mafuta. Ukishaziweka hizo chips jikoni kama hivyo mnavyoona hapo, hautazikoroga koroga tena, utaziacha mpaka zikauke zenyewe. Utaona kama zinalegea, zinaelea. Afu utasensilia crunch crunch kama mnavyoona hapo katika video, zitakuwa hivyo. Unaona kabisa chips zako zimekauka vizuri na hata hazijakauka sana, zimeiva vizuri tu. Utaweka pembeni, utazitoa kwenye mafuta, utaziweka pembeni. Kisha maize hapo sasa tutaanza kuandaa mayai yetu. Hapa mimi nimetumia mayai 6-7. Nimetumia mayai 7, lakini unaweza kutumia mayai vyovyote vile unavyopendelea tu. Chips zangu zikuwa nyingi na maana nikatumia mayai mengi. Alafu nitaweka na chumvi kidogo katika hayo mayai. Alafu nitaweka na carrot, nimevikata vidogodogo, na vitunguu na hoho. Hata kama unapendelea pilipili manga pia, nimeshaona watu wakiweka, wengine wakiweka sausage na katia, wengine vipande vya nyama ambavyo baba ameshavichemsha vile vidogo vidogo, wanakatia wanachanganya na mayai hapo. Utachanganya mayai vizuri. Baada hapo nitachukua frampeni yangu. Kama unaanza bado yaani ndo unaanza, usitumie frampeni ambayo ni nzito sana. Umeona? Kwa kama mimi nimechukua frampeni yangu, futeika mafuta, teka mafuta ili zile chips zishike. Umeona? Na mayai pia yasishike, niweze kubanduka vile, ndio maana tunapaka mafuta chini ya frampeni. Kwa nitaweka hivi kama mnavyoona, funta. Baada hapo mimi nitaweka chips, lakini kuna watu pia wanaochanganyia kabisa. Pale pale kwenye mayo wanachanganyia chips. Mimi sifanyi hivyo, lakini pia kama unapendelea hivyo ni sawa pia. Nishaweka chips zangu hivyo katika frampeni, naweka sasa yale mayai, yule mchanganyiko wa mayai na mboga mboga, na sambaza vizuri, kisha huko mwishoni pia unasambaza vizuri. Katika moto mdogo, kwa sababu ni mayai na chips zimeshaiva, sio kwamba tunataka kuvishia chips, hapana. Kwa hiyo unaacha tu moto kidogo hivi leo, unahakikisha ni na yani ina kama inakauka kauka. Umeona? Baada hapo utachukua sahani. Pia sahani, kama ni mara yako kwanza, usitumie sahani nzito. Umeona? Kwa hiyo utafanya hivyo, utaifunga kama univyoona hapo mkono, afu utageuza tu. Utaona kiepe kitakuwa hivyo, utakirudisha jikoni ili ule upande mwingine ule wa chini ambao ulikuwa na vile vimboga mboga pia uive. Maana kuna wengine wanapenda liwe limekauka na wengine wanapenda liwe litoke rojo rojo kidogo, yani ile mayai. Kwa hivyo vyote hivyo unavyopenda, kimi napenda langu ile limekauka. Comment hapo chini unapenda chips zigi yako iweje? Iwe imekauka ama itoke rojo rojo. Okay. Kama mnaviona hapo, nikimaliza naepua tu, chips mayai yako iko tayari. Kama mnavyoona hapo, kama upenda video hii usisahau like. Kama huja subscribe, please subscribe. Tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.